ni kwamba rais wa nchi hii anadhamini hawa vijana, anawachali, anawasikiza. Ile tunaomba ni kwamba mambo iendeshwe kulingana na sheria, isije ikatumika ikawa kitu kingine. Ni vizuri kuweka maneno waziwazi, toeni hii, toeni ile, toa hii, usiweke hiyo, usiweke hiyo. Asante. Weka ile. Lakini mimi ninaona kuonekana kwamba rais anajali watu licha kwamba alipata uchumi ikiwa imesoroteka. Tumbe eko mheshimiwa rais, kwa sababu halali, kwa sababu ya vijana, halali kwa sababu ya taifa, na watu wanajua hivyo wazi. Ndio maana rais anasikiza haya maneno. Jambo ambalo